Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu and happy new year 2022. Karibuni sana, hii ndio video yangu ya kwanza ya mwaka huu 2022 na karibuni sana. Ambao wote tulikopo wote mwaka jana, asanteni sana kwa kuwa nami, asanteni sana kwa kunisupport, kwa kulike video zangu, kwa kucomment, kwa kushare, kwa kuengage na mimi, kwa kunifollow Instagram. Thank you so much. Kwa video hii ya kwanza ya mwaka huu 2022 tunafanya new in my kitchen, ama Instagram napenda kuita new in my kitchen, ambayo ni kama vitu vipi ambavyo nikiwa nanunua vya jikoni ya sasa vya kupikia ama vya matumizi ya jikoni tu, nina ka highlight Instagram ambayo naonyesheni. But here leo ni new in my kitchen, ni vitu ambavyo nimenunua end mwisho wa mwaka 2021. Kwa hiyo ni vitu vipya vijikoni kwangu, nitawaonyesheni kimoja baada ya kimoja, huku tukiendelea pia kuongelea mipango yetu ya mwaka huu 2022. Kama mnavyojua kwamba kila mwaka I like, kama napenda kwamba kuongea na nyie kuhusu mipango ya sana ya channel yetu mwaka huo na Instagram account yangu, those two, Instagram pamoja na YouTube, mwaka huo 2022, mwaka huo ambao nitakuwa naongelea this year ni 2022. So kwa kwanza nitaanza na kitu ambacho kilikuwa mwanzo, kilikuwa ni disappointment sana ya nilivyonunua, ni hiki hapa. Hii ni kama mnavyoona hapa, ni frying pan ya kuchomea vitumbua ambayo nimeshafanya nayo video, na video itakuja baada ya hii. Nitaka ba clip kidogo hapa muweze kuona, lakini video itakuja baada ya video hii. Ndio inaofuata ni vitumbua ambavyo nimetengenezea huku. Hiki hapa nilikiona mtandaoni. Umeona kitako chake kilivyo, kiko vizuri, sio kama vile vya vitumbua ambavyo vinatokea na round kama hii, ambao kwenye jiko, kama especially kwenye majiko ya gesi ya sasa hivi, kinakuwa kama hakikai vizuri, hakitulii jikoni. Kwa hiyo nilivyokiona hiki hapa nilikipenda kwa sababu hiyo. Now the thing with hiki kidude, Instagram kilivyokuwa kinaonyeshwa, kilikuwa kinaonyeshwa kwamba ni kikubwa. Ndonyesheni picha yake hapa muweze kuona alivyokuwa alikuwa anakitangaza Instagram, ambavyo ilivyokuwa kinaonekana kwamba ni kikubwa. But kama mnavyoona, huu ni mkono wangu. Umeona? Hivi. Hata sijafanya hivi, yani ni hivi. This is how big it is. You see? Umeona? Kitundu chake hiki ni kama hiki kidole changu cha mwisho yani. And kidole changu sio kikubwa, sio kirefu. So, it was very small. Kilikuwa kinauzwa 28,000. Lakini ni kizito vizuri tu. Kilikuwa kinauzwa 28,000, mimi nikajua ni kikubwa. Kwa hiyo nilivyokipata, nilipata mwaka jana, nadhani November mwaka jana nilikinunua nikakichukua. Nilivyokipata I was so disappointed, sikupenda kabisa, kwani kwa sababu nilikiona kama ni kikubwa, afu nikikaja ikawa kiko vidogo. Na sika zile video za mini vitumbua, ilikuwa kama unaenda kupika mini vitumbua, but that was not my plan. But mwaka huu mwanzoni tukajaribu, tukakitumia, tukatengeneza vitumbua and it was so nice. Yani ilitoa vitumbua vizuri na ilitulia jikoni, ilikuwa sina shida ya kutoa yani kitumbua cha hapa kuweka hapa kwa sababu ya moto, hapana. Vyote vinaiva sawa yani kwa moto sawa, kwa hiyo I like it. Okay, kinachofuata ni hiki hapa. Hiki ni kitwangio. Kitwangio cha vitunguu swaumu kama mnavyokiona hivi. Ni kipya, ni kizuri kwa muda mrefu sana. Baadhi sio kwa muda mrefu sana. Sijawahi kumiliki, sijawahi kuwa na kitwangio cha vitunguu swaumu. Hiki ndio kitwangio changu cha kwanza. Sijawahi kuwa na kitwangio. Natumiaga sana, kama unaangalia video zangu, sana natumiaga vitunguu swaumu vile vikubwa vya mchina, watu wanaita vya mchina ama vya special ama vya kununua dukani. Viko mpaka sokoni. Napenda kuvitumia hivyo. Na hivyo most of the times na vichop tu, yani na vikatakata tu. Hakuna haja ya kutwangaz for me kwa sababu hakuna huo muda na nilikuwa sina kitwangio. So right now nina hichi hapa kitwangio cha vitunguu swaumu. Pia unaweza ukatwanga tangawizi na vitu vingine ambavyo unaweza kutwangia. Hata unaweza ukaona kwenye surface yake kwa chini iko vizuri, iko sio kishimo, iko vizuri, iko flat. Kwa hiyo nina huu mtwangio wa vitunguu swaumu. And then na hiki hapa tu, hiki ni kwa ajili ya sinki jikoni. Kuna kibana kwa huku nyuma
kwenye ile nanyo ya jikoni, kwenye bomba la jikoni, and then hapa unaikia sabuni na viosheo. Umeona kama huku kuna matundu, kwa hiyo maji hayakai kwenye hiyo sabuni wala kiosheo. And then kuna hii hapa ni ya mtumba, ni kwa ajili nimeinunua kwa ajili ni kama ka basket, nimeinunua kwa ajili ya mayai, ya kuwekea mayai. Umeona? Kwa hiyo na hiyo hapo. And then tuna another one ambao ni this one here. It's ni Lazy. I think wanaita Lazy Susan. Yeah, ambayo unaekea vitu kwa hapa. Nitaonyesheni by the way. Kama mnavyojua last end of last year kuna videos nyingi, vlogs ambazo nilifanya vlogmas by the way. Kama you don't know now you know. Unaweza ukaenda nimeitengenezea highlight yake ambayo nitawekeni hapa, ambayo ni vlogmas ya 2021. Unaweza kuangalia ambayo nilionyesha jikoni kwangu, nilionyesha namna ya kupanga. You can go and check it out na kuwekeni link hapa juu. This one ninayo kama hii ambao, kama unanifollow Instagram unajua, kwa sababu nilivyonunua ile ambao niliwaonyesheni na jinsi nilipoipanga. Right now nikakutana na hii ambao ni kubwa zaidi kama mnavyoiona. Hii hapa unaiweka kama ni kabatini ama juu, then unaweza unaizungusha hivi. Kwa ukiweka vitu kama unataka kitu fulani unazungusha tu hivi, unachukua, unaita Lazy Susan, ambao nimeinunua kwenye vyombo vya mtumba. Nilipata kwenye vyombo vya mtumba. Kwa hiyo, I have this one. And then, another best purchase ambao nilipenda zaidi ni hii hapa. Mina niliona nilio, lakini amna shida. Kuna kama lama, lakini amna shida. Ni these chopping boards ambazo nilizinunua Instagram kwenye account inaitwa, nitaweka jina hapa chini, mnaweza kwenda kuangalia. Hivi vichopping boards I thought vitakuja ni vidogo. Umeona? By the way, kama mnaviona ni kubwa. Umeona? Ni kubwa. Tukifanya hivi umeona? Ni kubwa. I thought vitakuja ni vidogo kama picha nilivyoiona Instagram. Niliona kama picha ni ndogo, lakini vimekuja ni vikubwa. Yaani ni vikubwa. Umeona hata ukishikilia hapa juu ni kikubwa. And then kama mnaviona hapa kina jina langu. Unaweza ukamomba anavyotengeneza kutengenezea kwake jina ama kitu chochote unachopenda kuweka hapa, kuna jina langu ambalo ni Kamale. Kwa hiyo nilinunua hivi viwili kutoka kwenye hiyo account Instagram ambao wanachonga vitu tofauti tofauti, wana customize, unaweza ukatoa order hata kama kitu hakipo, kama ni wood nadhani wanaweza kukutengenezea. Unawapa tu picha, kama mimi niliwapa tu picha kutoka Pinterest and they did it. Kitu chengine ambacho nimenunua and it's my favorite, tunaanguka, ni hivi hapa. Okay, the other thing ni hii hapa, ni this ones, ni spice jars. Hivi hapa kimoja, yani kiko kama hivi kwa ndani, sivumpo back market tuvitumie sasa hivi, iko kama hivi hapa. Ngoja tuwe karatasi, it's like this one. Okay, this is how it is. Hapa kuna nini, ndio nimeshini how it was. Hii inakaa kama hivi. Okay. You see? This is how it is. Ja, iko hivi. Hizi ni spice jars, yani ni viglasi ambavyo nitaekea viungo vyangu vya jikoni. Nilinunua viko 12. Ni hivi hapa. Ziko 4 na hii nyingine ambayo nimetolea hapa viko 4. Ambapo niko excited navyo pia, and I will show you nikiwa na. Kwa don't forget by the way, kama wewe ni mgeni usisahau subscribe, and usisahau pia kubonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button ambayo itakupa ujumbe, itakuletea kama ka notification kila ambapo nitaupload videos. And I'm trying to be on schedule this year, nifanye videos, nipost videos kila juma. Fanya ama comment hapo chini, when do you think it's the best time by the way. And then kwenye muda wa kupost videos, ningependa kujua from mtu yote anaangalia video zangu mara kwa mara, unaweza ukanidm ama unaweza kucomment hapo chini, muda gani, time gani unaona ni time nzuri ya mimi kuupload new video. Either kama siku zote nafanyaga saa 1 na nusu ama saa 2 na nusu nafanyaga hivyo,
kama you think kwamba ni unafanya asubuhi ama ni unaupload jioni, muda wa jioni, lakini kuna wengi wenu mnaosemaga labda mnataka muangalie kazini ama free wifi kazini, ndio maana naitaga asubuhi during the daily. Unaweza ukai download maybe kwenye nani yako ukaangalia jioni, but comment what time do you think is the best time ya kuweka, ya mimi kuweka new videos. I want, by the way, the plan also ni kwamba niwe na post videos mbili kila wiki. I'm still looking for the right time, either iwe Monday ama Tuesday. I don't do videos weekend, I don't upload unless ni bonus. I don't upload during yani Ijumaa na Jumapili, no, I don't do that. But if you think it's right ama utapenda kuangalia, lakini graph langu linaonyesha kama during the weekend watu hawaangalii sana kama during the weekdays. By the way, comment hapo chini, ningependa kujua what you think. Kwenye hizi spice jars, by the way, kuna zingine ambazo hizi hapa. Kuna hizi ambazo hizi zipo sita, ziko sita. Au kama unaangalia video zangu umezionaona mara kwa mara, ziko sita ambazo ziko hivi. And kuna hivi vikapu ambao kama umeangalia Instagram account yangu, nilisafiri December and then I got this kikapu. And then nina hivi vikapu ambavyo ni viwili, ni vikapu vidogo. So vikubwa, by the way, naona kwenye screen vinaonekana kama vikubwa, but in reality sio vikubwa, ni vikapu vidogo vidogo, viko viwili. Ninunua wakati nasafiri, but vikapu vinapatikana hata sokoni ama unaweza kuwaambia hata wale wa sokoni wakutengenezee, but vina shona tu ama vinafumwa. Okay, so I got these two, na hivi ni kwa ajili ya nataka nitoe hilo na nilio la jikoni kwangu ambao naekiaga viungo hapo jikoni. Nataka nitoe, nataka tu viwe vinakaa hapa ili ni niweke, cause my kitchen ama jiko langu ni dogo. Kama umeona jiko langu unajua kwamba ni dogo, na kuna videos tofauti za jikoni ziko hapo, unaweza kwenda kuangalia, ni dogo. Kwa hiyo trying kwamba ku minimize space, kwamba niachane ni kwenye kabati niweke hivi hapa, ndio vitakuwa vinashikilia vitu vya kula kama viazi, ndizi, miogo, vile vitu ambavyo naweka kwenye kile kitenga pale jikoni, hivyo vinashikiliwa na hivi vikapu. Na sana sana ni viazi, nyanya naweka kwenye friji, hata vitunguu by the way naweka kwenye friji, you can judge me. Fine, naweka kwenye friji, but sa nyingine naweka huku pia, kwa depends, but I want to use this one. Alafu kuna kitu kingine pia nilikinunua wakati nimesafiri, ni huu ungo, which I love. It's big, kama unavyoona, it's very big, it's humongous. And ni wa plastic. Yu ni ungo wa plastic, ambao kama unajua vile vikapu vya plastic, vile vinavyo, I don't know, kama unajua vikapu, you know, ni ndo imetengenezewa nayo. Hii nilinunua nilipo safiri, but unaweza kuipata hata Dar es Salaam Kariakoo, kwa sababu mamangu anayo, one of them, my mom has like this one. Kwa unaweza kuipata Dar es Salaam. Ni wa plastiki, ni sacho kwamba ukimenyea bandizi ama viazi vikiwa vina uchafu uchafu, baada hapo you can wash, unaweza ukauosha huo ungo na bila kuharibika. Sio kama ile ungo mingine, inaosheka vizuri na unaonika unakuwa msafi bila kuharibika kwa urahisi. Kwa hiyo I have this ungo, it's big, kama mnavyoona ni mkubwa. Thing I have ni hii hapa, it's this one. Hili ni dude la kuwekea vyombo. I want to sijalifunga tangia nimelinunua nikarudi, ni sijalifunga, nilikuwa nataka kwanza niwaonyesheni and then tulifunge wote kwa pamoja. Ni dude la kuwekea vyombo jikoni. Okay, I didn't want hii. I'm trying to avoid plastics jikoni kwangu. I'm really trying, don't judge me, I'm trying. But yale ya chuma kama mnavyo ya jua, yale ya chuma hayako, yani hayadumu, yani hayadumu, yanaanguka, yani it doesn't. And vyombo vyangu ni vingi sana jikoni, sio vingi sana, lakini nilikuwa najua vyombo vitaoshwa, nitaosha, nitaviacha, yani hapa wakati vina dry nitavisahau, hapo siku nyingine nitaosha vingine nitaacha, because I know myself. So I decided to buy here hapa, ambao in at least it looks kwamba itastahimili. The thing is, it's pink. I didn't want, lakini I had no option. It's pink, ni rangi ya pink, ni plastic, which I nitamani ningepata, yani nikipata kitu chengine cha kuwekea vyombo nikioshea, it will be nice. Kwa sababu sipendi hiyo tabia kama nikioshea vyombo hapo nikaushe na towel, no. No, that's not me. Kwa hiyo I had to have this one, but I don't like it kwa sababu it's pink, but it's any, I will just have to do with it.
but I love it, but I don't. So I have this one, kwa hiyo I'm going to try to tulitengeneze hapa mwone jinsi itakavyokuwa nikiweka. Okay guys, okay, I'm disappointed with myself, with everything. And this camera is not cooperating anyway, let's go. I'm disappointed. It's kama kama nilivyoambia, it's like this. Sasa hivyo imefika, ndio imefungwa leo by this day kuifunga. Kama mnaviona hapa imevunjika. Imevunjika na I think kwa sababu ya kusafiri, usafirishaji. Nilivyouziwa, I'm so sure ilikuwa nzuri, maki ilikuwa nzuri, I'm blaming myself. Ilikuwa ni nzuri, akaiweka kabisa kwenye box. Sema mimi kwa ajili ya kupaki vitu, niliweka nilitoa kwenye box, nikaiweka katikati ya nguo, yani nikaipaki hivyo hivyo bila nadhani kuna kitu kikagandamiza kikaivunja. But it's okay. We move. Okay. Tunarudi sasa kwenye the big and purchases of this year of 2021. Vyote ni 2022 by the way, vyote nimenunua mwanzoni wa mwaka huu. Umeona hii ni safari nayo kwa sababu nilipata a nice deal kwa bei rahisi. Pamoja hii hapa nilinunua tu muda uliopita tu. Kama unanifollow Instagram obviously uliona nilionyesha stories. Miss Mandy aliongelea and then nikapenda cause nilikuwa nawaza for the longest nilikuwa nataka ninunue rice cooker. Sina rice cooker by the way. And then I was thinking kwamba ninunue rice cooker mwaka huu. And then nikaona Miss Mandy akipika vitu tofauti tofauti kwa kutumia hii instant pot, ama wengine wanajua kuita electric pressure cooker umeme. Inapika vitu vingi. Najua watu wanaanza sana maharage ukisikia pressure cooker, lakini no, inapika mpaka pilau. Na sio kwamba unafunikia kama rice cooker unafanya, inakaanga kabisa. Video nitaonyesha. By the way, nataka nifanye video na hii ya kupika ambayo maybe then the course of next week mtaiona hiyo video. Ndio maana nakwambia. Kama hujabonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button, please bonyeza, utapata ujumbe kila napo upload videos. Unakuja tu bure, ni wewe utaamua either uangalie hiyo video ama usiangalie. Kwa hiyo nitaonyesheni namna. Kwa hiyo tutaifungua mweze kuona. Nimechoka kwa hiyo sisimami. Ama I have to kusimama tu. I have to make it so nice. Okay? Kwa hiyo tutaifungua tuone. Ndani inakuja na hizi hapa. Kuna waya wake pamoja na hiki hapa kama ni kama kimwiko na hiki kikombe. Hiki kikombe hapa cha kupimia. Niko tu hivi. Kaida tu kama shukuka. Hivi na hiki kisufuria kama rice cooker ambayo hii ni 5 liters. Ni 5 liters. Okay, kwa hiyo rangi yake mnaiona eh? But ilikuwa ni bei nzuri. Kwa bei hiyo nzuri na bei uachane tu na kama una arrange rangi sehemu jikoni unaachana nayo kama unavyoona iko hivi. Don't worry, nitafanya video afu nitaonyesheni video. Okay? By the way, my t-shirts tutaweka hapa Instagram handle kama unataka. You can get it. Okay, napata kwenye hii microwave. Hizi kama mnavyoiona ni nyeusi, completely black. Settings zake ndio hizi hapa. And
this. Okay guys, thank you so much for watching this video kama umefika mpaka hapa. And kama umeipenda tafadhali usisahau ku like na kama ni mgeni subscribe na pia kama unapendelea video zangu usisahau bonyeza kengele pembeni ya subscribe button. Itakupa ujumbe mfupi kila napoupload videos. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama kuna kitu chochote umependelea ama unacho ama una anything ku comment, unaweza ku comment hapo chini. And watch out for the next videos. Happy New Year once again and bye. This is spice. Na nini? Nampigia simu apoke. Mara patikani afa. Kwa sababu ni na hiyo eksime. Ah. Bebe. Brisho. Naomba uo ungo hapo jikoni. And then jikoni. Brisho. Njoo, waonyeshe ninavyolitengeneza. Bei ilikuwa ni nzuri ya hii hapa.